Wangwana waongata rongai, mimi na waomba tena kwa unyenyekevu. Hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na mpango ya bottom up hawana. Tuko na chama ya mahasla ya UDA yao inaitwa Kuzimia. Tuko na mpango ya kuunganisha wa Kenya hawana. Sasa wamepaki tu na jambo moja, porojo tu ya propaganda. Na mambo ya kujaribu kutugawanya kwa mambo ya vyama, ya kabila, na kona, na kijiji. Mimi nauliza nyinyi jameni na waomba kwa unyenyekevu. Musikubali tugawanywe. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tutaungana? Pamoja. Pamoja. Toehamwe. Fio, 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 fio. Pamoja, pamoja, pamoja. Arambe. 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA. UDA. Ah, mimi nawapenda sana, nyinyi ni mgochonjo mbaya sana.